رمضان نتيف TV. يا شكر القرآن. الله سبحانه وتعالى anaambia waja wake afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hivyo hawa yani wanataka ushahidi gani? Basi siangalau watizame ngamia alivyoumbwa na maajabu yake. Ngamia sio mchezo. Ana maajabu mengi sana. Ukisoma historia ya ngamia na tabia za ngamia na jinsi anavyohifadhi mtu ni hatari sana. Wanasema wakati mwingine kama unamfanyia kitu kibaya ngamia, yani wengine wanatumia mambo ya balaa kwa sababu ngamia ni katika wanyama ambao yani ni katika jumla ya wanyama na wako wengi tu, lakini ngamia huwezi kabisa yani mtoto mtu akampanda mama mtu, hakuna kitu hicho kabisa, yani hicho hakiko. Kama vile hivyo kwa binadamu ni haramu na kwa wao kimaumbile iko hivyo. Sasa njoo ufanye hicho kitendo alafu ngamia aje ajue, alafu we potea kama miaka 5, 6, 10 alafu aje akuone, lazima alipize kisasi, lazima akutoe roho yako. Wanasema lazima akutoe roho yako tu, akuache jinsi anavyohifadhi na kujua maajabu yake. Ana maajabu mengi sana. Mengi sana. Chakula chake kingi sana ni miba, zaidi ndio anaokula. Na mwili wake huu, mdomo wake hauathiriki na miba. Wewe kachukue mwiba mdogo tu uone hatari yake itakayokukumba. Tutakupeleka hospitali au itabidi tukutafutie dawa za kienyeji. Umekwama mwiba tukwambie dawa kienyeji moja. Ikiwa na mwiba ikiwa si nini sana, ni kupata tonge iliyokuwa nzito ya tende tu, iliyokuwa haina koko. Wa wingi sana basi inaweza kuchukua ukabahatika, alhamdulillah, ukashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Au hizi katlesi na kupeni kaa faida tu. Sasa miongoni mwa maajabu yani atayaona mwanadamu akitizama. Wa ila samai kaifa rufiat, hebu itazameni mbingu ilivyoinuliwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, yale majabali jinsi yalivyosimamishwa. Hapa nguzo ya umeme juzi tu ikusimamishwa nguzo, kuchimbwa hapo chini, watu walipata kazi pevu sana mpaka kuisimamisha. Nguzo tu nyembamba. Pengine hata haifiki unene wake, raundi yake ya futi moja, labda ule unene. Hata haifiki pengine futi moja au futi moja na kidogo. Kuisimamisha tu shughuli. Sasa leo unakuta jabali limesimamishwa. Jabali Sheikh. Watizame majabali haya. Wa ila al-ardi kaifa sutihat. Na hii ardhi hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ingejalia kama ilivyokuwa ardhi katika maeneo mengine, ni kuwa maeneo hayo huwezi hata kutengeneza barabara. Siziko sehemu hazitengenezeki barabara. Mijabali vile ilivyokaliana, ilivyoshuka, mabonde ilivyopanda nini, hapatengenezeki barabara. Engejalia Allah ardhi yote iko hivyo ingekuwaje? Engejalia ardhi yote ni tope tupu. Chochote kitakachoingia kitazama, chochote kizito kama na kile kitazama tu. Ingekuwaje hali? Allah subhanahu wa ta'ala mahada ameitandika ardhi. Hizi zote ni neema, lakini waja hawawezi kuona mpaka mtu akumbushwe hizi. Sasa hii yote zote zinatumika kama ni dalili za kuonesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu waliokuwa hawafahamu hayo hawezi kuyaona. Ataona yeye anachokifanya ni sahihi. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu. Hao kwa kweli ndio masafihi. Hao ndio masafihi wa kweli, lakini hawaoni hayo. Nasemekana katika athari ile nilokutajieni, amepokea al-Wahidi wa Thalabi min tariq Muhammad bin Marwan wa Sudi as-Saghir al-Kalabi an Abi Salih an Ibn Abbas qala nazalat hadhihi al-aya fi Abdullah ibn Ubay wa ashabi. Abdullah ibn Ubay رأس المنافقين يينا وينزوي وذلك أنهم خرجوا ذات يوم فاستقبلهم نفر من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال عبد الله بن أبي يي عبد الله بن أبي منافق وينزوي ونتمبيا وككمبانا نككتانا ما صحابة متوم صلى الله عليه وسلم وتكوفوا Abu Bakr al-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib. Sasa yeye akawaambia wenziwe, hebu ntizameni, undhuru kaifa aruddu ankum haulai sufaha, hebu ntizameni vipi nitawajibu hawa wajinga. Anawaambia wenziwe. Fadhaba faakadha biyadi Abi Bakr, akaenda mpaka kwa Abi Bakr akadhihirisha ule unafiki wake. Faqala marhaban bis-Siddiq sayyid bani Tamim, marhaban, karibu bwana Siddiq, bwana wa kabila la bani Tamim, wa sheikhul Islam, mtu mzima mwenye heshima yake katika Uislamu, wa thani Rasulillah fil ghar, aliyepata hadhi ya kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye pango, kwenye safari. Albadhilu nafsahu wa malahu li Rasulillah, aliyekuwa anatoa mali yake na nafsi yake kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikisha akamkamata Umar bin Khattab, akhadha biyadi Umar, akamshika mkono Umar na akamsifu kiuongo pia, marhaban bi sayyid bani Adi bin Ka'b al-Faruq al-Qawi fi dinillah, marhaban, wewe ndio bwana wa kabila la Adi, wewe ndiye mtu ambaye Allah alitinganisha baina ya haki na batil, mtu mwenye nguvu, shujaa. Albadhilu nafsahu wa malahu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutoa mali yake na nafsi yake kwa ajili ya mtume wa Allah jalla jalaluhu. Thumma akhadha biyadi Ali faqala, kisha kakamata mkono Ali akasema maneno ya kinafiki vile vile, marhaban bimni ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khatani, marhaban, mtoto wa ami yake mtume sallallahu alaihi wasallam na mkwewe sayyid bani Hashim, ma khala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukimtoa mtume sallallahu alaihi wasallam katika bani Hashim wewe ndio bwana unaifuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma iftaraqu, ikisha kenda safari zake. Faqala Abdullah li ashabi kaifa raaitumuni fa'altu, akawaambia wenziwe mmeniona vile nilivyofanya. Fa idha raaitumuhum faf'alu kama fa'altum fa'athnau alayhi khaira. Faraja almuslimuna ila nabii sallallahu alaihi wasallam akhbaru bidhalika fanazalat hadhihi alaya. Isnadi yake si hivyo, lakini ni kinachoonekana hapa ni kuwa wanafiki wanafanya vitendo kama hivyo, kukupa sifa za uongo. Mtu ana huyu ana simudu, acha nimpe tu sifa ya uongo, au hata kama anakupa sifa ni kweli ni sifa zako hasa, kama hawa maswahaba mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifa zao hasa, lakini yule anayetoa hatoi kidillah, anatoa kwa uongo, anayasema kwa uongo ndani yake. Si kuwa anakusifu, lakini sifa zake anazosema ni uongo, si ukweli katika moyo wake, hata kama kile alichokisema ni kitu cha kweli, lakini yeye msemaji ni muongo, hakusifu, anakuonesha kuwa yeye anakusifu, lakini anachuki katika nafsi yake. Qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna. Sifa yao nyingine, wakiwa na wale waliokuwa wameamini basi wanasema tumeamini na sisi bwana, tumeamini bwana, sisi waamini kama nyie bwana. Wa idha khalu ila shayatinihim, wakigeuka wakaelekea kwa mashetani wenzao au mashetani wao, qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, wanaambia bwana msishughulike bwana, kituona na wale bwana msituone sisi tuko na wao, sisi tuko na nyie bwana, si wenzenu bwana, pale tunakufanyeni kazi yenu tu bwana. Kwa hiyo tuko pale kwa maslahi yetu sisi na nyie, wao na mashetani wenzao. Aidha altaqau bi ruasaihim, wanapokutana na ruasa ahlul nifaq wa dalal, watu wa unafiki na upotovu, qalu inna ma'akum wa ala dinikum wa inna ma nastahzi'u bil qawm, sisi tunawakejeli tu wale, sisi tuko na nyie bwana. Wa naskhar minhum bi idhari al iman, tunawakejeli, tunaonesha kama sisi ni waumini kama wao. Sama ta'ala ruasa bi shayatin, viongozi kama wao Allah subhanahu wa ta'ala kawaita mashetani kabisa, tashbihan lahum bihim, yani wanafanana na kule kufanana kwenyewe ni kuwa wao wako sawa sawa na mashetani, au huyo shetani aje apige goti kwao wasome jinsi ule ushetani wao, na ndio maana wakaitwa wao mashetani. Na hili tamko ni baya sana, alifai kumuita muislamu mwenzio shetani, sawa kwa sababu shetani ni aduullah azza wa jalla, ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unatakiwa muislamu ufahamu hayo na hizi sifa, kuwa unakwenda katika ile sifa ya unafiki mpaka wewe unakuwa ni shetani. Sasa hawa Allah subhanahu wa ta'ala akawabainisha. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanapeana wahi hao, wanafunuliana maneno. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah subhanahu wa ta'ala kama wao wanajua kukejeli, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kulipa kejeli zao. Sifa hizi ni wujuhu hizi za kibalagha zinazotumika, na sio kusema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe ukimkejeli na yeye atakukejeli, au ukimfanyia baya na yeye atakufanyia baya. Sio maana yake hasa hiyo. Wamakaru wa makara Allah, wakafanya vitimbi walivyofanya, na Allah subhanahu wa ta'ala akapindua vitimbi vyao. Kile kitendo cha kupindua vitimbi vyao bila ya wao kujua vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kapindua vile vitimbi, basi hii nayo imezungumzwa kama inaashiriwa, inataka kufanana katika maneno, lakini kiuhalisia hasa ni kuwa wamelipwa yale matendo walioyafanya. Kwa hiyo wamemkejeli Allah, Allah anawalipa kejeli zao. Ay Allah jalla wala yujazihim ala istihzaihim wa yaskhar minhum kama sakhiru min awliya'il mu'minin. Allah atawafanyia matendo wa wenyewe wataona tumepatikana kweli kweli. Bil imhali fi dunya, moja katika jambo analofanywa hapa duniani wanaporudiwa tu. Thumma al-iqab fi al-akhirah, ikisha adhabu akhirah inawasubiri. Yani hapa duniani mtu kasema bana mimi nashuhudia la ilaha illa Allah, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na utawala wa Kiislamu ulipopata nguvu, alikuwa asiye kuwa Muislamu anafanya nini? Anatoa jizya. Sawa Hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Sasa wale wakaona atapoteza pesa zetu, sisi bora tudhihirishe tu kama sisi ni Waislamu, tutasalimika, hatutopigwa vita, hatutofanywa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaacha hivyo hivyo, waache wanufaike wao. Sio wanataka wanufaike kuwa wasitoleshwe dia jizya, na wanufaike na mengine tofauti, waonekane kama Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anawapururia, anawaacha tu. Kwa hiyo kupururiwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni hatari sana. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Sisi kawaida tunampururia mtu, tawapururia watu pasi na wao kujua, lakini watambue tu tunawapa muda. Umli lahum, nawapa muda, tunawavutia muda, wataendelea tu. Na hiyo si kheri, hiyo ni shari. Sheikh, unaweza wakati mwingine wewe ukafunguliwa mali, na hiyo ikawa ni shari kwako, sio kheri. Ramadan Natifu TV.